au kamati huwa ina vigezo gani vingine zaidi na hivi ambavyo bwana tuandikia? No, wanaviainisha kwa sababu outplay ya kocha ni kwa sababu timu inafanya vizuri kwenye matokeo, na uwezo kaenda kusema kwamba tunachukua kocha bora kwa sababu ya uchezaji tu ambao timu inaenda kuwa na uchezaji mzuri, yani kwamba hata kama iko labda kwenye nafasi ambayo ni ya chini kwa sababu labda wanapiga pasi nyingi, kwa hiyo unaona zile tactics za kocha kwamba zinafanya kazi. Lakini kitu ambacho ni kikubwa ni timu kusogea kwenye mwezi husika, kusogea kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua ambayo inafuatia nyingine, na kwenye hatua hizo zinazofuatia inawezekana timu ikawa inapata matokeo ambayo ni mazuri, na licha ya kwamba uchezaji wa timu unaweza ukawa pia umeshabiana na hayo matokeo, lakini timu imetoka kwenye daraja moja kwenda kwenye daraja nyingine. Simba wamefanya hivyo kutoka kwenye nafasi ya 6 na kusogea mpaka kwenye nafasi ya 3, si ndio? Ambayo imeelezwa hapo na imekuwa ni kawaida. Kwa hiyo matokeo ambayo wameyapata yamekuwa na eneo chanya zaidi kwa wao kupata matokeo ya kusogea kwenda mbele. Sasa kwa Amani Josia inawezekana kile ambacho alikuwa anakifanya bado timu ilikuwa static, japo timu ilikuwa pia inacheza vizuri. Ndio maana pia nikasema kwamba mara nyingi tuzo kama hizi ambazo watu huwa wanakaa, labda kuna kamati zinakuwa zinakaa alafu wanatoa taarifa, zinaweza zikatoa contradiction, kwa sababu hapa bado kuna watu wengine wanakuambia Mwalimu Pedro anastahili kwa sababu kama automatically umempa Randle Depo kuwa mchezaji bora, kacheza kwenye timu ya 8, kacheza kwenye timu ambayo yupo mwalimu ni Pedro. Kwa hiyo hata yeye pia mwenyewe kile kitu chanya zaidi cha kuonyesha uwanjani ni kwa sababu ya mpango mzuri wa mwalimu na timu nzima kuwa na matokeo ambayo ni positive zaidi ya ushindi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kila mmoja anajaribu kukieleza, lakini kwenye hichi ambacho umejaribu kukisema juu ya mwalimu Amani Josia, kwanza ni timu ambayo ipo chini, yani tunasema ni mid table team. Kwa hiyo dhana ya kuwa mid table team tayari zikitoka au yakitoka majina kama haya, Ibenge, Pedro pamoja pia na Steve Barker, watu wengi wanaweza wakaendelea kufikiria kwamba hizi timu za chini tu hazipewi hiyo nafasi. Yani licha ya kwamba kunaweza kuwa kuna official ambayo yupo kwenye hizi timu za chini, lakini nafasi ile moja kwa moja, na nakumbuka kwenye msimu huu inawezekana ni either timu moja au mbili zimetoa mchezaji bora kutoka kwenye hizi timu ambazo zinaanza katikati. William Mwediga nadhani wa Dodoma mwezi uliopita, kama si mwezi wa February, inawezekana ni January au ule uliopita, yeye ndo alikuwa mchezaji bora nahisi. Lakini hata misingi zaidi ya kile ambacho kinatokea mara zote huwa tunaona kitu chanya kabisa kinachotokea huwa ni mara nyingi ni kwenye hizo timu kubwa, either Simba, Yanga au Azam, ndio huwa kuna hiyo impact. Kwa hiyo kama wanatamani kuwa na hiyo fairness, inawezekana hata wao wenyewe labda bado wanaweza bado kuna eneo zaidi ndio wanalitazama. Kwa hiyo kamati inatazama zaidi kwenye Simba, Yanga, Azam. Ndio maana kwangu nimejaribu kueleza kwamba ukitazama hata pia mwenyewe kwa kamati kama unatazama watu watatu kwenye ligi ya 16, ikiwa kama ni mwenendo wa ligi kwa ujumla, unaweza kuona hata hao wachezaji bora tu ambao huwa wanatokea kwenye vilabu kwa mwezi husika ni mara chache sana kwenda kushangaa mchezaji bora katoka tofauti na hivi vilabu vitatu, tena hususan viwili. Mara zote ilikuwa Simba, Yanga au Yanga wanajirudia zaidi kwa sababu ya hiyo form ambao waliokuwa nayo. Lakini sasa hivi kama ni kamati ambayo iko kwa ujumla na inatazama ligi yetu, basi wanahitaji pia kuwa na wigo mpana zaidi wa kutazama wachezaji wenyewe, na najua hicho kitu kipo. Kwa hiyo inawezekana wao wenyewe ndio walipima kwenye mzani, alafu mzani wao ukawatoa ukaonyesha kabisa au walimu watatu ndio wananufaika kuingia kwenye. Kwa tunakubaliana